Minister or Deputy Prime Minister, lazima takalia kimoja cha yetu kiti, my friend. Shida zenu za mashamba, shida zenu za elimu, shida zenu za kupata ajira, umaskini umekithiri, kina mama hawana biashara. Leo tumekuwa beach, shida ya beach operators, kudhulumiwa na polisi, kuteswa na polisi, kulipishwa pesa nyingi na KRA. Mutatuliwa shida hizo namna gani kama mfanyi kazi na serikali?